يا حجة الله شكوانا إليك، يا حجة الله شكوانا إليك، أدركنا أدركنا لبيك لبيك، أدركنا أدركنا لبيك لبيك، يا حجة الله شكوانا إليك، يا حجة الله شكوانا إليك، أدركنا أدركنا لبيك. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله، البشير النذير والسراج المنير، الطهر الطاهر العلم الظاهر، المنصور المؤيد المصطفى الأمجد، حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. وبعد، أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، أما بعد فقد فاز المتقون. أيها الأحبة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. العلامة المجلسي رحمه الله في بحار الأنوار، العلامة المجلسي kwenye kitabu chake maarufu kinachoitwa بحار الأنوار juzuu ya 71 ukurasa wa 167 ananakili hadithi kutoka kwa maulaya wa sayyidi محمد بن علي الباقر صلوات الله وسلامه عليه. حديثه أن ينكيل العلامة المجلسي كتوكا كوا إمامه هيو إمام أنا سمه في أم بيو تكون ديو موضوعي يانغو كتك الجمعة هي مبارك أنا سمه صلاح شأن الناس التعايش، صلاح شأن الناس التعايش. watu ili mambo yao yakae sawa sawa, ili mambo yao yasimame, basi wakubali kitu kinachoitwa taayush. taayush nini? تعايش ني أن يعترف كل طرف للآخر بحقه في التمسك بقناعاته ومعتقداته وممارسة شعائره الدينية. لا إله إلا الله. تعايش معنى yake ni kukaa pamoja. kukaa pamoja maana yake ni kuvumiliana. Kukaa pamoja ni kwa watu ambao wana fikra tofauti, wana mitazamo tofauti, wana dini tofauti, wana madhhabi tofauti. Al-Imamu al-Baqir anasema ili mambo ya watu yasimame, wakubaliane na mazingira ya kuweza kukaa pamoja. Ataayush, salahu sha'ani nnas ataayush. Taayush, kukaa pamoja ni nini? Ni kukubaliana kwamba mwenzangu yeye ni madhhabi fulani, kwa kuwa yuko katika madhhabu fulani, mimi ninaheshimu rai zake, naheshimu fikra zake. Mwenzangu si Muislamu, mimi ni Muislamu, lakini sote tuko mahala pamoja, tuko katika nchi moja, tuko katika taifa moja. Al-Imamu al-Baqir salawatullahi wa salamuhu alayhi. Anatoa maelekezo ya kwamba maadama tuko watu wa nchi moja wenye dini tofauti na mitazamo tofauti,
ili mambo yetu yasimame, dini yetu isimame, lazima kukaa kwa pamoja, kuheshimiana kifikra, kupendana kwa kiasi ambacho kitatufanya sote tubakie pamoja chini ya bendera moja, chini ya nchi moja, chini ya watu wa moja. Na ndiyo maana ndugu zangu, ukisoma suratul mulk aya ya 27 pale Mwenyezi Mungu anaposema khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, Mungu ameumba uhai, ameumba mauti na uhai kwa nini? Ili Mungu awaone ayyukum ahsanu amala. Sasa ahsanu amala nini? Ahsanu amala moja ya maana yake ni watu walioko katika taifa lililokuwa na dini nyingi tofauti. Kuna Mahindosi, kuna Mabudha, kuna Wakristo, kuna Mayahudi, kuna Waislamu, na Waislamu nao kuna madhehebu tofauti. Kuna Shiatu Ali Muhammad, kuna Ahlu Sunnat wal Jamaa. Ahsanu amala ni nyinyi kama jamii kuweza kuishi vizuri. Kwa sababu matendo mazuri ya kumuabudu Mungu kama tunavyomuabudu pasi na fikra ya taayush, ya kukaa kwa pamoja, hatuwezi kumuabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kwa haraka haraka, ebu tujaribu kufikiria jamii yetu itafanya vipi mpaka ifikie marhala inaweza ikakaa kwa pamoja kama jamii iliyoendelea, kama jamii inayoishi katika karne ya 21. Katika madhahibu zote na katika dini zote kuna mambo ambayo yakizungumzwa yanamuathiri mtu mwingine. Sasa vipi tutaweza kuyazuia mambo haya au kuyanyamazisha au kutokuyasema kwa yule ambaye anamchukiza ili tuweze kukaa kwa pamoja? Vipi tutafanya kama wananchi, kama Waislamu, kufikia mahala kwamba letu ni moja, tunaweza kukaa pamoja, kila mmoja akamuabudu Mwenyezi Mungu kulingana na itikadi yake, kulingana na mtazamo wake. La ikraha fi din qad tabayyana ar-rushd min al-ghay. Changamoto kubwa, challenge kubwa inayotukabili kama Waislamu na kama Watanzania ni namna gani tutafanya mbinu na fikra ili sote tuweze kubakia wananchi wa moja, taifa moja, watu wa moja wenye fikra tofauti lakini wanaoweza kukaa kwa pamoja. Haya, hathihi almas'uliyya takawa ala atiqil jamia. Haya ni mas'uliyya ya watu wote. Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam anasemaje akitupa mas'ulia? Anasema kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Katika jambo la kuweza kukaa kwa pamoja na kufahamiana, tukakaa kwa salama salmini, ikaendelea lugha iliyokuwepo na ambayo ipo ya kwamba nchi yetu ni mahala pa amani, kila mmoja ana wadhifa huo wa kuchunga ili salama na maelewano na kuishi vizuri yaweze kubakia. Kullukum ra'i. Wadhifa wa kwanza ni huo, kuchunga yale mambo muhimu ambayo hayo tukiyafanya tunaweza kukaa pamoja. Jambo la pili ni wadhifa wa maulama, sunnatan wa shi'atan. Maulama wa kisunna na maulama wa kishia ni wajibu wao, maulama wa kishia kwenye mimbari zao
kuzungumzia fikra za watu kukaa pamoja, kuzungumzia fikra za watu kuvumiliana. Mara kwa mara nimekuwa nikisema maulama wa kishia wajue kwamba kila watakavyofanya bidii waibadilishe dunia nzima iwe mashia hawataweza. Na maulama wa kisuna nao watambue vile vile kwamba hata watumie mamilioni ya fedha, mabilioni ya fedha ili wawabadilishe mashia wawe masuna hawataweza. Hivi ndivyo Mungu alivyotuumba, mitazamo tofauti. Waswahili na maneno yao wanasema akili ni nywele, kila mtu anaweza kwake. Kwa hivyo maulama wa kishia, maulama wa kisunna, bali na ndugu zetu wa Kristo wakiwa katika makanisa yao, watambue ya kwamba hawatoweza kuwabadilisha Waislamu wote wafuate itikadi yao na mtazamo wao. Tatu ni viongozi wanaotutawala. Katika riwaya ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, anasema bwana Mtume, khairul wulat man jamaa al mukhtalaf wa sharrul wulat man farraqa al mu'talaf. La ilaha illa Allah. Kiongozi bora ni nani? Ni yule ambaye anapoona jamii yake imegawanyika, kuna yule wanakosana, kiongozi bora anajitahidi kuwaweka pamoja. Jamani, nyinyi ni wananchi wa moja. Jamani, mko katika taifa moja. Anapowaona kuna watu hawaelewani. Kiongozi mbaya ni yupi? Ni yule anayewaona watu wametofautiana kirai, wamegawanyika, wanagombana, alafu yeye anangangania nini? Anangangania wazidi kugombana. Huyo ni kiongozi mbaya. Kwa hivyo wajibu wa kukaa vizuri, sisi kama Waislamu, sisi kama wafuasi wa Ahlul Bait, ni wajibu wetu mmoja mmoja kuhakikisha kwamba tunafanya mipango ya kuweza kukaa pamoja. Pili, maulama wetu wawe Ahlu Sunna au wawe Mashia, bali na viongozi vile vile katika section ya tatu. Nikijaribu kurudi katika tarikh, nikiwaangalia maulama wa Waislamu walivyokaa pamoja, ni jambo la kufurahisha na la kutia nguvu, na kwamba hakuna sababu hata moja ya Waislamu kushindwa kukaa katika meza moja. Katika maulama wakubwa wa ndugu zetu Ahlu Sunna na viongozi wa madhahib ni al-Imam Malik ibn Anas. Al-Imam Malik ibn Anas katika maulama wakubwa hawa na wazito na muasis wa madhahab inayoitwa madhhabul maliki. Bwana huyu mheshimiwa mkubwa alikuwa akiingia na akihudhuria darsa za maulaya Sadiq al-Musaddaq Ja'far bin Muhammad salawatullahi wa salamuhu alayhi. Akihudhuria darasa zake, akistafidi na maulaya Sadiq. Mwenyewe anasema hivi, Imam Malik ambaye ni katika maulama wa kisuna, anasema laqad kuntu ati Ja'far bin Muhammad, nilikuwa nakwenda nyumbani kwa Ja'far bin Muhammad, wa kana kathira almizahi watabassum. Ay wallah, ile sifa ya mtume. Mtume alikuwa na sifa ya furaha, ukimuona uso wake unabashasha, na ndio sifa ya maulaya Ja'far Sadiq. Anasema alikuwa ni mwingi wa kufanya utani, alafu anatabasamu ukimuona. Ah, virozo sasa angalia. Fa idha dhukira indahu nabiyyu ikhdarra wasfarra. La ilaha illa Allah. Ja'far ibn Muhammad akitajwa mtume mbele yake, uso unambadilika, rangi ya uso inabadilika. Wakad ikhtalaftu ilayhi zamanan,
nilikuwa mara kwa mara nakwenda kwa Jaafar bin Muhammad, fama kuntu arahu illa ala ihda thalathi khisal. Kila nikimtembelea Jaafar bin Muhammad alikuwa akifanya moja ya mambo matatu: ima alikuwa anaswali la ilaha illa Allah, au amefunga, au anasoma Qur'ani. Siku zote Jaafar bin Muhammad alikuwa akitaka kuelezea habari ya mtume haelezei illa ala tahara, mpaka awe katika tahara. Ndugu zangu, anayesifu huyu ni nani? Anayesifu si alimu wa kishia, la, ni alim katika maulama wa ahlu sunnati wal jamaa. Anamsifu al-imamu Sadiq, mmoja katika maima wa kishia. Uangalie ile taayush, watu walivyokuwa wanakaa pamoja. Ukija kwa imamu Abu Hanifa, yeye mwenyewe anakuambia waziwazi, laula sanatani la halaka Nu'man, lau si miaka miwili niliyokaa kwa Jaafar bin Muhammad ningeangamia. Jaafar al-Mansur siku moja akamwambiaje? Akamwambia, ebu andaa masala 40 uje umuulize Jaafar bin Muhammad. Sasa angalia maneno haya. Anasema nikaandaa maswali. Nikaingia nikampata Mansur al-Dawaniq amekaa na al-Imam Sadiq. Asema nilipoingia kuangalia watu wawili, haiba ya al-Imam Sadiq kanipata. Asema nikakaa, nilipokaa Mansur akanambia hebu anza kumuuliza. Asema nikawa namuuliza Imam Jaafar. Imam akawa ananijibu, akawa anasema antum taquluna kadha wa ahlul madina yaquluna kadha wa nahnu naqulu kadha. Angalia taayushi. Nyinyi mnasema hivi, watu wa Madina wanasema hivi, sisi ahlul bait tunasema hivi. Maneno haya ni kuonyesha nini? Ni kuonyesha kwamba watu walikuwa wanakaa pamoja. Watu wenye fikra tofauti hawakukubaliana fikra zao zisababishe wasiishi mahala pamoja. Mwisho nataka nimalizie maneno mazuri kabisa ya Maula al-Muttaqin wa Qaid al-Ghurr al-Muhajjalin Imam al-Mashariq wal-Magharib Asadullah al-Ghalib Sayyidi wa Mawlaya Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi. Ndugu zetu wa Irani wakati huo wa Furusi, kama mnavyotambua, walitawala sehemu kubwa duniani, na wao walikuwa na idi yao na mpaka leo hipo inayoitwa Nauruz. Sasa kipindi cha Sayyidina Ali, sasa hapa na kuonyesha watu taayushi ile kukaa pamoja. Kipindi cha Sayyidina Ali ilipofika siku ya Nauruz, alipelekewa mkate. Maulaya Ali akauliza, mkate huu ni wa nini? Akaambiwa, Sayyidina, leo ni siku ya Nauruz. Sasa angalia maneno ya Amira al-Mu'minin. Alisema isna'u lana kulla yawmin nayruza. Kila siku nataka mtutengenezee nayruzi. Kila siku hiyo siku ya nayruzi. Kama nayruzi inaleta mapenzi na kuelewana na kufahamiana, basi siku zote ziwe siku za Nauruz. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar.